for your mercy and your grace, oh Lord. I believe that I worship you. You're the one that I will serve. I will lift your name up high, 'cause I believe. Karibu mtazamaji wa ITV kwenye kipindi chako My Story My Testimony, kipindi ambacho hukujia nami Maslin Lake Beach. Na hii leo kama unavyotazama, nina mtu kutoka eneo la Mile 7 ambaye anaitwa Faustin, na ametembea pia na story yake ambayo nataka kusemezana tuweze kutambua hakika Mungu amemtoa mbali kutoka maisha fulani ambayo atakuwa anatueleza tu yeye mwenyewe hadi saizi ambapo pahali ambapo ameweza kufika. Karibu sana Faustin kwenye kipindi. Nashukuru sana. Labda tu ueleze watazamaji jina lako kwa urefu, upana, unaitwa Faustin nani na unatoka wapi? Okay, nashukuru sana mtazamaji. Mimi kwa majina ninaitwa Faustin Karani Mayodi. Majina ambayo inajulikana sana ni Mayodi. Na kwetu nyumbani ninatoka Busia County, lakini kwa sababu ya kikazi ndio napatikana Trans Nzoia upande wa Mile 7. Faustin, pia umesema kwamba umeweza kuokoka na kumtambua Mungu. Labda tu tueleze unashiriki kanisa gani na mchungaji wako anaitwa nani? Okay, kwa saizi ninashukuru Mungu maana ninashiriki kanisa la inaitwa CEMC. Kwa urefu ni Christ Encrafted Ministry Church. Yes. Asante sana Faustin. Faustin, labda tuturejee nyuma maisha yako. Ulizaliwa kule Busia na ukaweza kulelewa kule ama? Nashukuru sana maana nilizaliwa upande wa Busia. Huko ndiko nililelewa mpaka nikakuwa mkubwa. Huko ndiko nyumbani. Yes. Na maisha yako ya utotoni, ulizaliwa katika familia ambao already mlikuwa wazazi wameokoka, nyinyi kama watu mkalelewa katika hiyo familia, ama maisha ilikuwa vipi? Ni hivyo, nilizaliwa katika familia ambao wazazi wanapendana, lakini sikuwa, siwezi sema pengine wameokoka, lakini walikuwa ni washirika wa Catholic Church. Lakini tunaweza sema wameokoka maana sijawahi kuona wakipigana. Yes. Sawa. Sasa Faustin, nataka utuletee katika maisha yako ya kukua kwako na wewe kuweza kusoma hadi wakati ambapo uliweza kupata mke. Nashukuru. Shule yangu ya msingi nilisomea shule ya Kakurkit Primary School mpaka vile nilipomaliza darasa la 8. Hapo nilipomaliza darasa la 8 ndio nikaingia katika shule ya upili. Inaitwa Katakwa Boys High School. Ndio. Na ukakuja kuoa mwaka gani na mke wako pia ulipata vipi? Okay, katika maisha ya ndoa na nilipomaliza shule kwanza darasa la 8 ndio nilikuja nika maana nilikuwa na shiriki Catholic. Mahali penye wazazi walikuwa wanashiriki. Lakini nikakuja nikatoka nilipomaliza darasa la 8. Nikatoka kwa hiyo kanisa, nikaingia kwa kanisa nyingine kwa sababu nilishuhudiwa na rafiki wangu wa karibu sana. Sasa nikaamua nikaacha wazazi wangu wakiendelea kushiriki Catholic, mimi nikaingia katika kanisa ambayo rafiki wangu alinishuhudia. Na hapo ndipo story yako sasa ilianzia. Ndio. Labda sasa mtazamaji amengoja sana kujua story gani ambayo Faustin leo ako nayo. After wewe kuingia hii kanisa ambalo rafiki yako alikuingiza, na ni kanisa ambalo hatutakuwa tunalitaja hapa hii leo, labda tu utakuwa unatueleza maisha yalianza kubadilika vipi ulipoingia katika kanisa hilo. Nashukuru sana. Na mtazamaji wewe ambao unatuangalia, ninaamini hii ushuhuda itakusaidia. Na nilipomaliza darasa la 8 nikashuhudiwa na rafiki wangu. Nikaachana na Catholic
nikaingia kwa hiyo kanisa. Lakini sasa nilipoingia kule sikujua, pengine nilijua tu ni kanisa ambayo ya kawaida. Lakini mtazamaji, nataka nikuambie wewe, usione mimi niko na gari utake wewe pia kununua gari, ujue hii gari nilinunua kwa pesa gani, ama hii gari nimenunua kwa sababu gani. Usione nimenyoa vile nimenyoa hivi, wewe pia unataka kunyoa hivyo. Itakuletea shida bila wewe kujua. Kwa hivyo nikisema hivi, nilipoingia kwa hiyo kanisa na huko Busia nilitolewa sasa kule. Maana nilipoingia kwa hiyo kanisa, pastor akaniambia sasa wewe utakuwa unaishi hapa kanisani, uishi tena kwenu. Sasa nikatolewa nyumbani, nikawa ninaishi hapo kanisani na pastor. Hiyo kanisa ilikuwa tu kule Busia? Yes, tena iko karibu na nyumbani kwetu. Sasa nikawa nimetolewa nyumbani, nikaletwa kanisani. Sasa ikawa hapo mimi ndio namhudumia huyu pastor, kumpikia chakula, kumpigia nguo zake pasi, kuhakikisha ako smart ever. Lakini sasa ilifika mahali pastor kaniambia, sasa kulingana vile nimekuona wewe, wewe hautaendelea kukaa hapa, nitakupeleka kwa headquarter. Nikamwambia sasa mimi sitaenda kule, hapa ndio nyumbani, nitashiriki hapa. Nilipomwambia pastor hivyo, within 1 week macho yangu ikawa nikiamka asubuhi ninaona moshi, sioni vizuri. Nilipoenda kumwambia pastor, akaniambia sasa hii shida yako nitakupeleka headquarter, itaishia kule. Lakini wazazi wangu pia walipoona hivyo wakasema, ah, kijana wetu ukubali uende. Nikatoka na pastor, nikaletwa hapa Kitale 210. Nilipoletwa hapo, nikawekwa hapo, nikawa ninahudumu hapo kanisa. Kwa branch ya hiyo kanisa, kwa branch sub headquarter. Sasa nikaanza kuhudumu hapo, nikakuwa kwanza shamba boy. Sasa katika hiyo harakati, mimi ni mchungaji wa ng'ombe, kuangalia shamba. Kumbe yule anaona vile ninafanya kazi, akasema sasa wewe hautaendelea kuwa shamba boy, utatoka kwa shamba boy. Nikaletwa kwa nyumba ya mhubiri tena. Nikaanza kuhudumia mhubiri hapo, wageni wakikuja, mimi ndio naangalia maslahi yao, kuhakikisha nguo zao ziko smart, clean, imepigwa pasi sawa sawa. Hiyo ikakuwa kazi yangu. Nikafanya kazi, maana mimi nilikuwa najua tu niko kwa kanisa, nashukuru Mungu. Lakini sasa ikafika mahali wakaniambia sasa wewe utakuwa unakaa ofisini na kuhudumia mhubiri. Nikafurahi, nikaachana na mambo na ng'ombe, nikaanza kufanya kwa ofisi. Lakini sasa pale ofisi waliniambia sasa kazi yenye iko hapo ofisini, utakuwa unaandika jina za watu. Mtu akikuja anataka kuona pastor, unaandika jina yake kwanza, na pengine ameleta kitu fulani, unaandika jina yake. Na hiyo kitabu iko na carbon original name, hiyo inaenda kwa headquarter, jina la huyo mtu, lakini copy inabaki hapo. Lakini mimi nikakuwa na question, kwa nini hizi jina tunaandika zinapelekwa wapi? Nikawa na kujiuliza maswali, mpaka siku moja nikauliza mtu hapo, pastor wangu hapo, nikauliza pastor, huwa naandika majina lakini haujanieleza hizi majina zinaenda wapi? Akaniambia wewe fanya kazi. Nikawa nimepewa kifunguo ya ofisi. Kazi yangu nikitoka hapo ninaenda kufungua ofisi, pengine ikipambazuka ninafungua ofisi, nina mop, ninapanga, ninaanza kazi yangu. Na maisha yako ilianza kubadilika vipi? Yani wewe kabisa uka realize kanisa mbona ni kama si ya ukweli? Sasa hapo ikafika mahali sasa nikawa ninahitaji sasa, nikaona ninataka kuoa. Niliporudi nyumbani kaomba wazazi wakanipatia ruhusa, nikarudi sasa, nikaanza katika harakati ya kuangalia sasa mke nitapata wapi, mke wangu ni nani. Lakini nashukuru nikapatana na msichana. Nilipompata huyo msichana, nikamwambia pastor nimepata msichana fulani, anatoka na fulani. Akaniambia sasa anza kutafuta mahari. Pale nyumbani nilikuwa na ng'ombe zangu, nikamwambia mahari niko nayo tayari. Nikaenda nikauza,
nikaleta hizo pesa, wakapanga hapa kanisani. Hata babangu ndiye alienda kwa msichana wakapeleka hiyo pesa huko. Sasa waliporudi harusi, sasa nikaanza kupanga harusi, na nashukuru Mungu harusi ikafanyika. Lakini sasa challenge ilitoka sasa kwa huyo mke wangu mwenye nimemuoa. Nilipomaliza kumuoa, tukaoana kanisani kwa harusi, that is 2013, tulioana kwa harusi. Hii harusi ilipoisha, lakini sasa mke wangu akaanza kuniambia tutoke kwa kanisa, toka kwa hii kanisa. Wewe ulikuwa unashangaa kwa nini anakuambia utoke? Sasa nikamuuliza, wewe sasa kwa nini umekuja na maswali na umenipata hapa? Sasa kama unataka nitoke, itabidi tuachane, hata kama nimekulipia mahari. Tuachane, wewe uende, mimi nibaki. Lakini akasema siku itakuja tutajua kweli hauko mahali pazuri. Ikawa imefika wakati mke wangu alichukua mimba, akawa mjamzito. Na mtoto wa kwanza, nashukuru Mungu, alijifungua vizuri. Lakini sasa wa pili ndio sasa nikarealize kweli siko mahali pazuri. Wa kwanza unasema alizaliwa vema tu. Yes. Hakukuwa yani na mvutano baina yako na pastor ama nini? Hakukuwa na mvutano, lakini sasa shida tu pale ukiingia mambo na hospitali unaachana nayo. Mambo na hospitali, usijaribu kusema mke wako ni mgonjwa useme unaenda hospitali. Kwa nini? Ni wale watu ambao wanaamini kwa miujiza ama wanaamini vipi? Exactly. Au wanasema wanapona kwa imani. Na ukienda pale mambo na hospitali tunaachana nayo. Sasa hivyo basi, mke wako kujifungua mtoto wenu wa kwanza hakwenda hospitalini? Mke wangu nilikuwa nampeleka hospitali kisiri bila pasta kujua. Lakini cha kushangaza, hakuna mtu mwenye amemwambia. Lakini nitakuta tu simu inaitana, umepeleka mama wapi? Sasa hapo nikaanza kuwa na shauku, kwa nini ninanyimwa kwenda hospitali? Alikuwa tu anajua tu kwamba umempeleka hospitalini. Yes. Hata kama hujamwambia kwamba unapeleka. Yes. Na nyinyi kama washirika, mko mnajiuliza maswali, labda kwa nini anatukataza na vitu kama hizo? Mlikuwa tu mmeamini kwa sababu pastor amesema ni kanisa la imani, ya kuamini kwa imani ni hivyo. Okay. Mimi binafsi, kulingana vile nilikuwa nimeambiwa, unapona kwa imani, unakula kwa imani, unavaa kwa imani, mimi nikakuwa hivyo. Lakini sasa mke wangu sasa, nikaona hali yenye hapo nayo, nikaanza kujificha na mpeleko hospitali. Lakini sasa pastor ikafika mahali sasa akaniambia, kama unaendelea kwenda hospitali itabidi tuachane na wewe sasa. Sasa umetueleza tu kwamba mke wako alipokuwa anajifungua mtoto wenu wa pili kulikuwa na shida. Naweza tueleza nini ilifanyika tangu ujauzito wake? Okay, nashukuru. Mke wangu sasa alipopata ujauzito wa pili, hapo sasa ndio ilinipatia mimi ya challenge, hata nilikuja nikakonda mpaka nikasema kweli Mungu niokoe. Na ilipofika wakati wa kujifungua, kabla labda hujatueleza hivyo, challenge ilikuwa nini? Challenge katika mahali pale ilikuwa hivi, unakuta umelala usiku. Lakini mimi nimelala tu vizuri. Lakini kuna ile harakati mama naweza kukuamusha usiku wa manane. Nikiamuka nina vibrate kama simu. Vile simu ina vibrate. Sasa mke wangu ananiuliza, kwa nini una vibrate kama simu? Mimi namwambia mimi kwa sawa sioni kitu chochote. Lakini zile ndoto naye ninapatikana niko Mombasa. Shughuli zangu nyingi katika ndoto ni Mombasa baharini. Ninafanya shughuli huko. Nikiamka sijui nimechoka, hata kazi sifanyi vizuri. Ninasikia udhaifu katika mwili. Na wewe peke yako ulikuwa unaota ama pia mke wako pia alikuwa anapata ndoto za kutisha ama kustaajabisha? Sasa yeye ilifika mahali sasa yeye pia akaanza kuota. Akaanza kuniambia, "Wewe unaota yule mchungaji anakuja katika ndoto kama mtoto." Na
aliponiambia hivyo nikienda kanisani, nikimweleza pasta ya kwamba kuna ndoto mke wangu na wote ya kwamba kuna mhubiri unakuja kwa ndoto kumunyonya. Sasa hapo shida, usiende na mambo ati nimeota. Pia amini kwa ndoto. Anakuuliza ulipokuwa kijana ulikuwa unavuta bangi? Sasa mimi bangi sijui jamani. Labda tu posti tushikilie kufikia hapo, kisha tuelekee kwa pumziko kidogo, kisha tukirejea utaendelea kutupa hiyo story ambayo inasikitisha sana na pia inastaajabisha. Siende mbali, mpenzi mtazamaji, endelea kutazama runinga ya ITV.